Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa media yetu hii. Basi kama ni mara ya kwanza hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu hapo. Mpango wa serikali ya Kongo wa kuzaa hospitalini bila malipo umeleta utata nchini. Vituo vingi vya afya vinavyotekeleza mpango huo vimeusimamisha vikidai kwamba havijalipwa tangu miezi kadhaa kwa ajili hiyo. Kiwanda cha chai cha Lemera katika tarafa la Kalehe huko Kivu Kusini kimelazimika kufungwa kutokana na uporaji wa vifaa vyake vya uzalishaji na waasi wa AFC M23. Ni kufuatana na mapigano makali kati ya waasi na wazalendo siku ya 5 iliyopita. Huko Kivu Kaskazini, walimu wa tarafa la Masisi wanadai mishahara yao ya miezi 5 tangu mwezi Januari iliyopita. Wanailaumu Caritas, wakala wa kulipa, na wanatishia kuanzisha mgomo. Asubuhi njema na karibuni kwa wote. Habari kamili. Kama nilivyotanguliza hapo awali, huduma za kuzaa bila malipo, baadhi ya vituo vya matibabu vya kidini mjini Kinshasa vinasimamisha huduma za bure zinazohusiana na uzazi. Ni hasa vituo vya matibabu vya Kikatoliki, vile vya kanisa la Kristo nchini Kongo, kanisa la Kimbangist na jeshi la wokovu. Hospitali ya Monkole pia ilitoa taarifa kuhusu hili. Katika barua yao kwa Baraza la Kitaifa la Huduma ya Afya kwa Wote, taasisi za kidini zinaunganisha uamuzi huu haswa na kutotoa malipo ya bili za mpango huo. Mfuko wa mshikamano wa afya, shirika linalohusika na kusimamia fedha za malipo ya huduma za afya, linaomba radhi na kuomba kuendelea kwa huduma. Inasema kuwa mazungumzo yanaendelea na vituo vya afya ili kupata suluhu kufikia mwisho wa mwezi huu. Sifa Maguru kwa maelezo. Vituo hivyo vya afya vinasema haviwezi tena kulipia gharama za sasa kutokana na kuchelewa kwa malipo. Hizi ni pamoja na miezi 8 kuhusu malipo ya kujifungua, zaidi ya miezi 12 kuhusu mashauri na matunzo kabla ya kujifungua na mbele ya kuanza shule, pamoja na uchunguzi wa uzazi. Hii inapaswa kuongezwa kwa malipo mengine ambazo hazijatolewa, pamoja tena na zingine ambazo zimelipwa kiasi. Vituo hivyo vinaendelea kujulisha kama kwa sasa ni mashauri na uzalishaji pekee ndio vinabaki bila malipo, lakini gharama zote zinazohusiana zinalipwa. Ikiwa hakuna suluhisho linalopatikana hadi tarehe 19 Juni, hakutakuwa tena huduma za bure. Viongozi husika na mpango huo wa afya waliomba msamaha kuhusu usumbufu wowote, wakihakikisha kwamba jumla ya mpango wa huduma ya afya itaendelea. Viongozi wale walihakikisha kuwa mazungumzo inaendelea na vituo vya afya, wakihaidia kupata suluhisho. Tukisalia kwa habari za afya, zaidi ya watoto 33,000 wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 5 walichanjwa dhidi ya surua huko Salamabila, kusini mwa mkoa wa Maniema. Hii ilikuwa wakati wa kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huu iliyoendeshwa na Médecins Sans Frontières MSF, madaktari wasio na mipaka, katika tarafa la afya la Salamabila mwezi Mei. Viongozi wa afya wa pahali na hata jamii inakaribisha juhudi hizi, ingawa bado kuna changamoto za kutatuliwa. Ikumbukwe kwamba mwezi Februari iliyopita MSF ilihitimisha kampeni ya chanjo katika mtaa wa afya wa Kasongo, ambapo zaidi ya watoto 14,000 walipewa chanjo ili kuwa salama. Kiwanda cha chai cha Lemera katika tarafa la Kalehe jimboni Kivu Kusini kimelazimika kufungwa kutokana na uporaji wa kimfumo wa vifaa vyake vya uzalishaji. Mashine zote za kiwanda hiki zilichukuliwa na waasi wa AFC M23 hadi mahali ambapo hakujulikani. Uporaji huo ulitokea kufuatana na mapigano makali kati ya waasi na wazalendo siku ya 5 iliyopita. Je, ni nini umuhimu wa kiuchumi wa kiwanda hiki katika kanda? Elise Kavira kwa maelezo. Kiwanda cha chai cha Lemera ni muhimu sana kwa uchumi wa eneo la Kalehe. Ina uwezo ya kuwapa wakaji wengi wa eneo la Kalehe Kabamba kazi na inaweza kusaidia karibu jamaa 100 kupitia mishahara ya kila mwezi.
Chama hiki kiliwekwa tangu wakati wa ukoloni ili kutoa chai kwa ajili ya matumizi ya wakaaji, lakini chai ambayo ilikuwa ya ubora mzuri ilikuwa ikiuzishwa nje ya nchi ili kurudisha pesa katika jimbo la Kivu Kusini, zaidi katika eneo la Kalehe. Lemera ilikuwa na matrekta ya kulima ulongo vizuri ili kutoa chai. Lakini kutokana na kufika ya M23 katika eneo la Kalehe tangu mwezi wa kwanza wa mwaka huu, kiwanda cha Lemera kimefungwa hafla. Na siku ya 5 iliyopita, waasi wa M23 walifukuza wazalendo kisha wakaiba vyombo vyote vya kazi. Huko Ituri, jeshi la FARDC likiungwa mkono na polisi lilivamia kambi ya wakimbizi ya Nyamusasi hii siku ya Jumapili katika uwanda wa Ziwa Albert, ambapo takriban watu 8,000 waliokimbia makazi yao wanahifadhiwa. Mwisho wa operesheni hii, washukiwa 5 walikamatwa na kupelekwa Bunia kwa uchunguzi. Kulingana na viongozi wa eneo, kambi hii inashukiwa kuwahifadhi wanamgambo ambao wanavuruga eneo hilo. Isaac Remo kwa ripoti. Usomi wa Martial Kizabiamungu. Zaidi ya magari 10 zenye kubeba jeshi la FRDC na polisi kuondoka hapa Bunia zilijielekeza siku ya posho usiku pale kwa Nyamusasi, kupledi ya Ziwa Alberti, kilomita 60 mashariki ya Bunia mtaani Jugu. Walisaidiwa na jeshi wengine kutoka pale Kasedi na Chomia. Jeshi hawa walijiingiza ndani ya kimpi ya wakimbizi ya Nyamusasi kwa kutafuta vifaa vya kijeshi. Duru za nyumbani zinaripoti kusema ya kwamba hakuna hata alama moja ya kijeshi yenye ilikutwa ndani ya kempi hii, lakini watu 5 wenye kufananishwa kuwa na ushirikiano na makundi yenye kubeba silaha walikamatwa na kupelekwa hapa Bunia. Operesheni hii ilifanyikwa na mapendekezo ya kamati ya usalama yenye ilikuwa ikiwazia wako kwa wanamgambo ndani ya kempi hii ya Nyamusasi. Waongozi wa kempi hii wanafurahi na kusema ya kwamba operesheni hii inamaliza mawazo mabaya zidi ya wakimbizi, ila wanashutumu vitendo vya wizi na uporaji ya simu ya mkononi, pesa na vitu vingine. Hatukuweza kupata majibu ya jeshi kwa hii mashtaka. Nikiripoti kutoka Buja, mimi Martial Kizabiamungu, Radio Okapi. Jimboni Kivu Kusini, baraza la vijana la mjini Bukavu linatuma barua ya wazi kwa serikali, bunge na watu mashuhuri wa DRC. Lengo ni wito wa uhamasishaji na mwamko wa kizalendo juu ya hali ya usalama na kijamii na kiuchumi inayotawala hivi sasa katika mkoa wa Kivu Kusini na Bukavu haswa. Turejee kikubwa cha barua hii ya wazi katika uchambuzi huu wa Blaise Shindani, usomi wa Pascal Chinamula. Katika neno lao la utangulizi, wasimamizi 3 wa barua ya wazi kwa serikali, seneti, wabunge na viongozi wote wa Kivu ya Kusini, shauri la vijana mjini Bukavu, wanasisitiza kimya ambayo wanaona kama alama ya uhalifu mbele ya uvamizi kwa muda mrefu wa mji wa Bukavu na maeneo mengine na waasi wa AFC M23, hawa wakiungwa mkono na Kigali. Msimamizi wa kamati ya vijana ya mji wa Bukavu anatoa wito kwa kuamka na kuongeza uzalendo kuhusu hali za usalama pamoja na hali ya kijamii na kiuchumi inayoendelea sasa katika mkoa wa Kivu ya Kusini na hasa katika jiji la Bukavu kwa namna ya pekee. Vijana wa Bukavu wakishirikiana na wananchi wa Kivu ya Kusini kwa ujumla wanaishi katika hali ya hatari na yenye kuzoroteka siku hizi. Hii inatokana na kesi nyingi za uporaji zilizoendeshwa kabla ya kuchukuliwa kwa jiji la Bukavu na hararati za M23 na kufunga kwa benki pamoja na ukosefu wa mshahara kwa watumishi wa nchi tangu miezi 5. Baraza la vijana ya mji wa Bukavu yamalizia barua yake ya wazi kwa kupendekeza viongozi wa Kivu ya Kusini waoneshe sura yao halisi haraka iwezekanavyo, kwa sababu wakati umefika wa kuchukua hatua. Katika jimbo la Kivu Kaskazini, walimu katika eneo la elimu la Masisi ya 7 katika tarafa la Masisi wanatishia kugoma kuanzia hii siku ya kwanza tarehe 9 Juni ikiwa mishahara yao haitalipwa. Wanadai mishahara yao ya miezi 5. Kulingana nao, hawajapokea mishahara yao tangu mwezi Januari iliyopita. Wanailaumu Caritas, wakala wa kulipa, ambaye anadai ugumu katika kusafirisha fedha. Walimu hawa wanasema hii ni sababu isiyo na msingi na wanakataa kusikiliza kutokana na magumu wanayopitia.
Wanatoa wito kwa wizara ya usimamizi kwa kupata suluhu kwa swala hilo. Augustin Sabakaka, katibu mkuu wa jimbo la elimu la Kivu Kaskazini ya 3, anaelezea hali ya walimu hao ambao baadhi yao wametenganishwa na familia zao wakati huu wa vita. Maneno yake yanatafsiriwa hapa na Elise Kavira. Tangu mwezi wa kwanza hadi sasa, walimu wanapitia kipindi kigumu, wanakutana na shida nyingi, na sababu ya hiyo wamechukua madeni mengi. Kutokana na ukosefu wa usalama, wanakosa hata namna ya kwenda kwenye shamba zao ili kujitafutia vyakula. Walimu hawa kwa sasa wanaishi na kuomba msaada. Jamaa zao zinateseka na hata watoto wao hawaende tena shuleni. Kweli walimu wanateseka sana na hakuna anayewasikia. Mujiulize, mtu asiyepokea malipo yake tangu mwezi wa kwanza anaishi je? Ndio maana wameamua wasirudi tena shuleni kusomesha, na hawapendi tena malipo yao ipitie kwenye Caritas, lakini wapate malipo yao kupitia benki. Hatukuweza kufikia Caritas weekend hii ili kupata maoni yake kuhusu jambo hilo. Tunamkaribisha kwa sasa Elise Kavira kwa kipindi cha pili cha habari. Radio Okapi. Invité en Swahili. Mwaliko wetu leo ni Tambwe Rajabu Bernard. Yeye ndiye mratibu ambaye ONG Cadre d'Appui pour la Recherche des Solutions, kwa kifupi CARS, inapitia katika jimbo la Maniema. Leo atatuelezea kuhusu programu hiyo ambayo inasaidia watoto wa jamaa maskini na mafaa kidogo ili waweze kuchuruza na wasomeshe watoto wao vizuri. Bwana Tambwe Rajabu Bernard amepokelewa na mwenzetu Florence Kizalunga. Bwana Bernard Rajabu, jambo. Jambo sana madame journaliste. Tumewaona pamoja na wazazi wa watoto mbalimbali mkowapatia vitu mbalimbali ya kuweza kuojesha. Nini iliweza kuwasukuma? Kenye kilitusukuma madame Kiza, tulikuwa tunakuta mumugini na mpaka leo iko inafanyika watoto wadogo ba moins de 15 ans, 12 ans, 11 ans ndio biko naozisha maji, banaozisha bitika, alors que fasi ya mtoto ni kumasomo. Sasa tunafanya ile enquête, tunauliza wale la plupart wale watoto banatuambia muzazi anisomeshe juu ana possibilité. Ndio tukabeba kwa 40 selon vile bayero yetu alitusaidia tubasomeshe. Na wakati mnasema kama mtawasomesha namna gani? Sisi tunawasomesha parce que mtoto mdogo d'abord tuna combattre kama mtoto mdogo hapasi kuchuuza, fasi yake ni kumasomo. Tunapatia wazazi wao buchuluzi ile tunaita maager. Tunampatia bidomo ya mafuta, tunampatia 200 300 gobele ya mchele. Juste mama auzishake imupermetre kumusomesha mtoto wake. Na hiyo fedha mliwatosha wapi? Hii fedha tuko na bayere wetu, Karse iko tangu 2002 ndio iliundwa. Tuko na bayere moja italien, ile ONG inaitwa Avec PVS on Lys. Ni yeye ndio tulitandre mkono, tulimuombaomba akatusaidia sisi tupime kwanza hii mwaka. Sasa wakati mnapatia wamama mchele na mafuta wapate kuuzisha, ni wamama ndio waliwaomba hiyo mchele na mafuta ama ilikuwa tu kumaoni yenu mnyinyi peke? Tulikutanisha bamama tukawauliza nini mnaweza kuuzisha kwa haraka purke mtoto asikosake bike, asikose kaye, asikose sabuni ya kufule uniforme yake. Bakasema chakula ndio inatokaka kwa haraka, na chakula yetu mingi hapa waliona maski mafuta inauziwa kila siku na mchele, ndio maana tulibapatia kwa ile mbili mena mpeshe meme bunga ya mioko banaweza kuchanga purke bauzishe chaque jour asikose ile pesa. Na wakati wa mama wao watakuwa wakiojisha hivyo vitu, watakuwa wakileta quelque chose huko kunako ONG yenu? Wamama wako pale atauka wauliza, sisi Karse atuwaombe kitu. Au contraire, sisi tunatuma ba animateur yetu kwa kufuatilia namuna gani wanauzisha, magumu gani wanakutana nayo. D'ailleurs, kama unamuona tunamuita meya wa mtani juu ya kusema tuko nataka kubalombea exoneration basi lipaki ile mataxi. Donc tuko tunabankadre na kumanyumba na kule kwa banauzishi. Mutawankadre na namuna gani mtafanya suivi ya hiyo vitu kama wanaendelea vizuri? Manake kila juma, kila samedi tuko tunakutana nao, tulifanya 3 sous-group mu makartie nye banaka, si tunaenda kwabo tunamuuliza hii bidon ya mafuta ulinunua 90,000 francs. Sawa, ile bidon unaona pale iko chupa 40 mule ndani, uliuzisha ku 2500, ulipata ngapi? Na tuko na mabuku yenye tutawakabulia yenye tulitengeneza kwa kufuatilia mwenye ajue kuandika mtoto wake ule mwetu, tuko tunamsomesha anamusaidia kuandika, tuko tunawafuatilia sana. Sasa umeonesha kwamba uko mbele kwamba kunako town ya Kindu kunakuwa watoto wengi wamekuwa wakizunguka kunako barabarani, mmoja akiushisha kalanga, mwingine miindi, mwingine hata matunda. Sasa nyinyi mmekamata tu watoto 40.
Sasa amuoni kama watu ni wengi? Madam Kiza, sasa tulifanya ankete mwezi wa 5 juu ya wale watoto wako wengi sana, hata zaidi ya 500, lakini mwenye tulimuomba pesa ule PVS avec en lice ule Italiano anasema mwaka wa kwanza, unajua nchi yetu kwa wakati huu tuko wakati wa vita, alisema tupime kwanza na wale watoto 40, kama mkatumika vizuri na wale 40, mwaka ujao tutaendelesha kupandisha hesabu, na kama hamtumike vizuri mambo itaishia pale, alors que nyinyi mko natafuta solution kwa ajili ya wale watoto. Ndio maana tuko tunajikaza sisi CARS, tunajikaza sana tutumike nao vizuri, na leo tunasinye ile acte ya engagement kati ya sisi CARS, CNG na wale wa mama presidente wao, tunasinye ile mapatano yetu ya kusema kama watatumika vizuri juu tusipoteze ile msaada. Haya, kwa kusaidia basi mtoto wa Kindu ambaye anayeteseka asome, nini napasha fanyika sana kwa viongozi? Kwa viongozi antuka watuangalie, unaona ile fenomene ba maibobo banakuwa mingi. Unaona hii maonje Madam Kiza banakuya tu ni kutusaidia, me hii kazi ni serikali ndio anapasha kuifanya. Mimi nawaza kitu ya kwanza ni kuhimiza wazazi. Mzazi hawezi kushindwa na mtoto wake. Kuta kwa masomo moya kuepe lokala, mtoto wa mwanaume anaenda kaputulisha tatuka sawa vile jipe, mwalimu anavula kikwembe yake anamvarisha ile mtoto, anauza uzi na shindano anamshonea kaputula. Donc wazazi wengi inadai kuwahimizi wajue namna gani ya kukamata watoto wao na kuwasaidia, sababu kesho na kesho kuta watasaidia hii Kongo. Bwana Bernard Rajabo, accent. Na mimi nakushukuru sana. Radio Kapi, dossier en Swahili. Katika jimbo la Ituri, wawakilishi wa jamii 21 ya jimbo walibadilishana uzoefu wa tamaduni zao siku ya 3 iliyopita. Ilikuwa kwa ajili ya maazimisho ya siku ya utofauti za kitamaduni duniani. Kulingana na UNADI, kwa urefu Union des Associations Culturelles pour le Développement de l'Ituri, na Kiswahili tutasema mkusanyiko ya mashirika zinazohusika na utamaduni kwa maendeleo katika jimbo la Ituri, ndiyo ilipanga mkutano huu ya wawakilishi wa jamii 21 ya Ituri kwa lengo la kuimarisha mafungamano ya kijamii kwa ajili ya amani. Tufate ripoti ya Sadiki Abubakar. Walikuwa mamia za watu, wanamemba wa jamii mbalimbali la Ituri walioshiriki kwa sherehe hilo. Kila jamii ama kabila ilichukua muda ya kubainisha mila yao kwa ajili ya kuimarisha amani na maisha ya pamoja. Utamaduni ni jambo lenye kusababisha maisha ya pamoja katika amani, alinena Etienne Unega, aliye kiongozi wa zamani ya ofisi ya uwaziri ya utamaduni nchini. La culture apporte une très grande contribution. Utamaduni hutoa mchango kubwa sana kwa amani ya jimbo, kwa sababu utamaduni ni sababu ya mshikamano wa kijamii. Utamaduni unaunganisha familia, watu na jamii. Kwa hivyo utagundua kuwa hakuna ubaguzi, hakuna uadui, hakuna shida kuhusu swala la utamaduni. Na kama unavyoona kwa sherehe ya siku hii ya utofauti ya kitamaduni, kabila zote za Ituri zilikusanyika. Namna gani utamaduni inaweza kusaidia kwa kutatua shida ama ugomvi kati ya jamii? Profesa Mbitsongeza, akiwa kiongozi mkuu wa USP Bunya, ameomba majamii za Ituri kurudilia mila ya kizamani. Maliza vita yenye inafanyika leo. Inafaa tusisahau yenye mababu walitumizia kama metode, kusema mulituua, si vile tunakwenda kuua, munarudia tena kuua ngambo yetu, tunarudia tena. Olea kuendelea kuuana mzuri, tukamate shoka, tunashimika shoka ndani ya udongo kwa kuonesha ya kama tokea leo hatutauana tena kati yetu, tunabakia tu mutani. Tuanze kusema maneno ya ziaka au yenye ingeweza kulumiza roho ya mwingine, lakini hautalumiza tena, munabakia wandugu. Ile metode vile iliunganisha wa makabila mbalimbali ya Ituri kati yao. Uwingi ya utamaduni ni jambo yenye kusababisha maendeleo ya kijamii katika jimbo la Ituri, alinena mtumishi James Biensi. Na wakati watu wanapokuwa pamoja katika mji kama wa Bunia, unakuta ya kwamba watu wanapimana d'une manière constructive, ninasema unakuta ya kwamba maendeleo yanakuwa pamoja. Na haswa mandugu zetu pia wenye wamekuja kutoka nje ya Ituri, pamoja wameweka akili zao pamoja. Umeona ya kwamba Ituri sasa na mji wa Bunia unaendelea kwa mwendo wa kasi. Jamii nyingi walioshiriki katika sherehe hilo walibainisha michezo na chakula ya mila zao. Bunya, Sadiki Abubakar,